Yes, ni siku nyingine tulivu ambako leo tunakutana mpenzi mtazamaji wa IK Music, IK.com popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi hiki cha The Interview ambako leo tunakutana na mmoja kati ya wasanii wa singeli hapa nchini Tanzania. Huyu ni msanii wa kike ambaye anafanya vizuri sana katika tasnia ya muziki wa singeli ambaye tunakwenda naye kuruka naye hewani kuweza kufahamu sana kuhusiana na safari yake ya muziki na kabla ya muziki alikuwa anafanya kitu gani na hatimaye hadi hapa alikofikia anafanyaje na anaendelea ama plani zake ni zipi kuhusiana na muziki wa singeli. Bwana, mambo vipi? Poa. Unaitwa nani? Naitwa Shufaina. Yeah, wewe ni msanii wa muziki wa singeli? Ndio. Kwa mara kwanza kuingia katika tasnia ya muziki kabla hujaingia, labda ulikuwa unafanya shughuli gani? Kwa mara kwanza mimi nilikuwa fundi. Mimi nilikuwa fundi na najishughulisha na ufundi na biashara zangu nyingine ndogo ndogo. Ni nani ambaye alikutamanisha sana kuingia katika muziki huu wa singeli kuna kuachana na kazi ya fundi? Naweza nikasema kwamba mimi mtu ambaye alionitamanisha mimi niingie kwenye muziki isipokuwa ni mashabiki zangu. Ni mashabiki zangu na wadau ambao wana support, wanapenda kazi zangu, umeona? Kwa sababu licha hivyo kwamba kuna kipindi mimi kabla bado sijaingia kwenye tasnia ya muziki, kuna watu wakawa wananifuatilia, maana mimi nilikuwa na mchezo wa kukaa hivi naimba, napenda kuimba, sinajua. Sasa watu wakaniambia, Shufaina, mbona una kitu? Kwa nini usifanye muziki? Umeona? Nikasema kwani kwanza nisijaribu kwanza. Nimejaribu, nimeona najua nafaa, kwa hiyo ikabidi nianze kufanya muziki. Rasmi muziki huu wa singeli ulianza ni mwaka gani? 2017. 2017 hadi sasa 2022 ni kitambo kidogo. Pengine unaweza kutuambia moja kati ya ngoma zako ambazo umezifanya na kutuelezea labda ulivyoanza kufanya ngoma zako, ulienda kwa producer nani na hatimaye kutoa kitu chako na hapo kufikia washabiki mbalimbali waweze kuelewa kuhusiana na kitu ambacho unakifanya. Nyimbo zangu nimefanya studio tofauti, kwa Sde Mtatali, kwa Nguto, kwa Sde Kichwa, studio tofauti. Ni mara chache sana kuona wasanii wa singeli kama hivi wa kike kuweza kujiingiza sana katika sanaa ya muziki na wakafanya vizuri pia na kuperform vizuri. Lakini tuangalie, wewe ni mmoja ambaye umeweza kuspire katika muziki wa singeli na kuweza kuona income yako kwa vizuri sana. Hebu tuambie katika muziki wa singeli changamoto kubwa sana ambazo watu wanazipitia ni zipi? Changamoto kubwa sana, ukiangalia tuangalie kwenye upande wa sisi wasichana. Kwenye upande wa sisi wasichana changamoto kubwa inakuwa ni kutongozwa. Kutongozwa na maproducer, kutongozwa na wasanii wenzako, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo hapo. Changamoto ambayo unapitia pengine kupitia na producer pamoja na wasanii wengine, labda inasababisha wewe kweli uweze kusupport, inahitaji kutongoze ama inahitaji kufanya nini ili aweze kufikia pale ambapo unahitaji? Sijakuelewa. Sababu ambayo inapelekea wewe kutongozwa, pengine unaomba kufanya naye kazi au pengine umeenda kuproduce huna kitu anakuambia nisaidie, alafu ndo inaleta chachu yeye ya kufanya vile ili aweze kufikia malengo yako. Na kikubwa hapo ni wewe msichana unakuwa unaenda studio hivi, alafu sasa hela uliokuwa nayo inakuwa haikidhi, umeona? Sasa ndo hapo utaposema labda producer, bwana mimi nina kiasi fulani, kwa hiyo naomba unipunguzie, umeona? Sasa pale unaposema naomba nipunguzie, na yeye mwenyewe anataka, umeona, nataka mazingira. Kwa hiyo hapo ndo kinakuwa ni kikwazo kwako. Yeah. Okay, bwana mtazamaji wa IK Music, huyu ni msanii wa singeli ambaye anafanya vizuri sana, anaweza kuelezea changamoto ambazo wanazipata wao wakiwa wameenda kwa producer pamoja na wale wengine ambao pia wasanii wengine kuomba kuweza kushare nao katika sanaa. Na sema kwamba changamoto kubwa ni kutongoza. Bwana, swali hili hapa nimekuwa ni chatu sana. Sio kwa katika muziki tu, isipokuwa hata sehemu zingine changamoto hizi inapita sana na wanawake. Na tunakwenda kuzungumza naye pia kuhusiana na malengo yake katika muziki wa singeli. Bwana, malengo yako sasa kwa muziki wa singeli ni yapi? Malengo yangu mimi ni Shufaina Kisauti, malengo yangu mimi ni makubwa sana, kufika mbali, mziki wangu kutoka nje ya nchi, yani na malengo makubwa sana in short. Okay. Ushawahi kufanya mziki na wasanii wakubwa kubwa? Ndio. Kama nani na nani? Tundamani ndio shawahi kufanya naye kazi. Okay. Kwa mara kwanza kufanya na Tundamani, pengine ulijisikiaje? Okay, wewe kama ndio kwanza ambako unafanya na msanii mkongwe kabisa hapa nchini Tanzania, Bongo Flava, ulijisikiaje? Kwanza, kitu cha kwanza sikuamini kama ni kweli nafanya naye kazi, umeona? Sikuamini. Inshoti nilikuwa na furaha sana kwa sababu nimefanya kazi na msanii mkubwa. Najua nitatoka sehemu hii nitasogea kwenye sehemu nyingine. Nilikuwa nimefurahi sana. Baada ya kufanya muziki na Tundamani, pengine katika peji zako unaona kuna watu ambao viewers na watu wanakufuatilia wameongezeka au bado uko vile vile? Namshukuru Mungu kwa kiasi fulani nimesogea, ila sio sana.
Unawaambiaje sasa wale wasanii wanzio wa wasichana ama wakika ambao pia wanajiingiza katika muziki huu wa singeli na wanakutana na changamoto ambazo kama wewe umeshakutana nazo, unawaambiaje ili waweze kufikia pale ambako unahitaji na kukaza buti ili waweze kufikia pale ambako wasanii wengi wanahitaji? Mimi ninachoambia kwamba usikate tamaa, matatizo au changamoto zinakuepo, isipokuwa ni kupambana tu na kuyakabili. Okay. Tazamaji, huyu ni msanii wa singeli. Anakuambia lengo kubwa ni kukaza buti ili kufikia pale ambako unahitaji. Kubwa hasa ameelezea ni kuweza kuepuka changamoto, lakini pia kukutana changamoto ambazo unakutana nazo. Hasa ameelezea kwamba ni kufanya kazi kwa bidii ili kuweza kufikia pale ambako unahitaji kufika. Lakini swali mwisho kwako msanii, tuweze kufahamu kabisa kwamba wewe umesema msanii wa singeli na watazamaji wa ikimusiciki.com wanahitaji kujua kwamba kweli msanii, na lazima kwanza utupe ladha kidogo kuweza kufahamu kila ambacho waumunisha kidogo kwa namna moja ama nyingine. Heti na danga mina dangiwa, ila bebu angunjua, mchezo wakaleti ya wachi kunisumbua, anavoni peti peti ya bani anachianua, uyu wangu wa raiti na mpaga mia mia. Yeah. Big up sana msanii huyu, ni msanii wa singeli hapa nchini Tanzania ambaye anafanya vizuri sana katika kazi yake ya sanaa, na amefanya vizuri na pamoja na wasanii wakubwa sana kina Tunda Man, ameweza kushirikiana nao katika kuweza kufikia mziki wa singeli pale ambako unahitaji, na kuweza kufahamu mengi sana kuhusiana na mziki wa singeli. Endelea kufuatilia akmziki.com. Na pengine utu wako ni upi sasa kwa wale wasanii ambao au utu wako ni upi kwa mashabiki mbalimbali? Utu wako ni upi kwa washabiki na wasanii kwa jumla? Mimi ninachoomba wanifuatilie sana, wafuatilie Shufaina Kisauti, na sasa hivi Kajipanga, kuna vitu vizuri vinakuja baada ya hivi vilivyokuwepo. Okay. Mwaka huu umeshatoa ngoma? Mwaka huu bado sijaachia ngoma. Tatizo ni nini? Iko jikoni, nadhani soon itafuata. Au pesa ndio sababu? Hapana. Na unaogopa kwenda kule wakakwambia tena kama vile? Sio kweli. Okay, hebu tupe sasa, wape salamu washabiki zako ambao wanakufuatilia na hatimaye kuelezea kile ambacho unakifanya na kazi ambayo umeendelea kwa iko jikoni hivi punde unaweza kuachia. Kikubwa ninachoomba mashabiki zangu wasichoke kunifuatilia Shufaina Kisauti na mambo makubwa yanayokuja baadaye, wasichoke kunicheki YouTube, Instagram natumia Shufaina Kisauti, Facebook kote natumia Shufaina Kisauti. Shukrani sana. Asante. Na mpenzi mtazamaji wa ikmusiciki.com, hadi hapa tuna ziada, na huyu ni mmoja kati ya wasanii wa singeli ambaye amejaribu kuelezea kwa ufupi zaidi lakini pia kwa undani zaidi kuhusiana na mziki wa singeli ambao unafanya, na hii ni ikmusiciki.com. Bila kusahau kwa mtandao wa kijamii kupata Facebook, Instagram, Twitter pamoja na YouTube kama ikmusiciki.com, tuende kufuatilia moja kwa moja hadi pale ambako unaweza kufahamu kile ambacho kinaendelea. Mimi ni Abu Ramadhani wa ikmusiciki, tuko pamoja mwanzo hadi mwisho.